Kazi yangu hapa siku ya leo ni kutoa maelezo mafupi ya tukio lililokutanisha hapa. Kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kushuhudia utiwaji sahihi wa makubaliano ya ushirikiano wa uchakataji na urushaji wa maudhui ya klabu ya Yanga. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema Media Partnership Agreement. Kwa hiyo tukio letu la leo ni kutia sahihi makubaliano hayo ambayo kimsingi yataipa fursa Azam Media kuweza kuchakata na kurusha maudhui yote ambayo itakuwa inazalishwa na klabu ya Yanga. Mkataba huu ni maboresho ya mkataba ambao ulikuwepo hapo awali, mkataba wa namna hii, lakini kwa kutambua thamani na ukubwa wa klabu ya Yanga, pande zote mbili zilikubaliana kufanya maboresho makubwa sana katika mkataba ule uliokuwa una exist. Kwa hiyo ni jambo kubwa, sio jambo jipya sana, lakini linakwenda kuongeza thamani kubwa sana ya mkataba uliokuwepo. Mkataba huu utakuwa ni mkataba wa kipindi cha miaka 10, lakini kutakuwa na marejeo kama mandatory review baada ya miaka 5 ya utekelezaji wake. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba sio jambo dogo. Miaka 10 ya kimkataba ni muda mrefu, lakini umezingatia ukubwa wa klabu ya Yanga, thamani ya klabu ya Yanga, na vile vile wenzetu wa Azam tunawashukuru sana kwa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya michezo, hasa mpira wa miguu Tanzania, na kuona kwamba safari hii inastahili kabisa kuanzwa na mabingwa wa kihistoria, watu ambao wana historia kubwa sana ya mpira wa Tanzania, kwa sababu uwezo ukazungumza mpira wa Tanzania bila kuiweka klabu ya Yanga katika nafasi yake na ustahili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba yangu na uongozi wa klabu ya Yanga washukuru wenzetu wa Azam Media kwa kulitambua hilo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mkataba huu unaenda kuongeza thamani ya kile kilichopo. Hapo awali tulikuwa na mkataba kama huu, lakini wenye thamani ndogo. Sasa mkataba huu kwa miaka 10 utakuwa na thamani ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 34 na milioni 800. Kwa kweli ni pesa nyingi sana. Nichukue tena fursa hii washukuru wote ambao wamefanya kazi nyuma ya pazia kuhakikisha kwamba siku ya leo tunatia sahihi mkataba wenye thamani kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 10 thamani ya mkataba huu ni shilingi za Tanzania bilioni 34 na milioni 800, na kwa mwaka wa kwanza wa mkataba huu ambao tutatia sahihi hapa leo, thamani yake itakuwa shilingi bilioni 2 na milioni 400, na hizi zitaongezeka kwa asilimia 10 kila mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni jambo kubwa, na sisi kama klabu ya Yanga tumefarijika na tunaona kabisa kwamba wenzetu wanathamini na wanatambua ukubwa wetu na mchango wetu, kwa sababu mtu anaweza akadhani tu kwamba viwango hivi vya fedha vimefikiwa tu. Hapana, ni kazi kubwa ya kufikiri na kuchakata na kuweka ile thamani halisi ya klabu ya Yanga, na ni ongezeko kubwa sana. Nilikuwa nafanya mahesabu nikagundua kwamba ni ongezeko la asilimia 558 kutoka katika mkataba uliokuwepo hapo awali. Kwa katika hesabu za kawaida, katika namba za kawaida, ongezeko kama hili unaweza ukasema kwamba hawa watu walikuwa wanaota nini, lakini hapana, ni kuthamini na kutambua value ya klabu ya Yanga. Na hii sisi kama klabu ni kuibia tu kidogo, CEO imetupa milestone, sababu naamini wapo wengi watakuja kujitokeza kutaka kupartner na sisi kwa kuona namna gani ambavyo tuna mileage kubwa. Hii inatupa sehemu ya kuanzia. Ina maana wapo ambao tayari wanajua thamani ya Yanga ni kiasi gani. Kwa hiyo niwashukuru sana katika hiyo. Kama nilivyosema, thamani hii ni kielelezo na inathibitisha kwamba hii ni klabu kubwa. Ni klabu kubwa yenye thamani kubwa. Siku za nyuma thamani ya klabu hii ilikuwa
ni vigumu kuquantify, lakini nishukuru kwa kupitia uongozi wa Dr. Ambete Mshindo Msola na timu yake pale mbele, umefanya kazi kubwa sana kuweza kuleta thamani hizi katika value kama hizi tunazozizungumza. Na ilikuwa na mahusiano mazuri na ya kipekee na klabu ya Yanga kuanzia ngazi ya ligi, kutayarisha na kurusha maudhui mbalimbali kama vile Yanga TV, mashindano ya kimataifa, mechi za kirafiki, matukio mbalimbali, ili si tu kuwaleta karibu mashabiki wa klabu ya Yanga, bali kuhakikisha kuwa klabu yao pendwa inakuwa na mafanikio endelevu. Kwa hiyo sisi pia tumefurahia kwa sehemu ya mafanikio ambayo hivi sasa tunaona klabu ya Yanga inapiga hatua ya haraka. Kwa sababu hiyo, kama nilivyokwisha elezwa na kaimu katibu mkuu wa Yanga leo hii hapa, tumekuja hapa kusaini mkataba wa makubaliano ya kutayarisha na kurusha maudhui mbalimbali ya klabu ya Young Africans Football Club. Makubaliano haya yataruhusu Azam Media Limited kwa chombo pekee, yani exclusive broadcaster, kitakachotayarisha, tengeneza na kurusha maudhui yote yatakayohusisha moja kwa moja klabu ya Young Africans. Kwa mfano, Yanga Television, Yanga TV, mechi za kirafiki, mechi za kimataifa, matukio mbalimbali ya klabu, mazoezi na maandalizi ya mechi, mahojiano na makala kuhusu wachezaji, makocha, viongozi na mashabiki. Kwa jumla tutakuwa na mambo mengi tu ambayo tutakuwa tunayafanya kwa ushirikiano baina yetu na Yanga katika upande huu wa maudhui. Na kama alivyozungumza mwenzangu kwamba kwa kweli sasa hivi na maana kama tutakuwa karibu, sisi tutakuwa tuna vyombo na Yanga wanawake, na ndio maana tulikuwa na hiyo usemi wa leo, Yanga sisi tuna jambo letu ndio hili tumelifikisha mbele saa hizi. Hii yote ni katika kuhakikisha tunaendelea kuwaletea burudani ya michezo mashabiki wa klabu ya Yanga, wa Tanzania kwa ujumla na wapenda wa michezo kwa ujumla. Tunaamini kufanya hivi, mashabiki na wapenzi wa mpira watapata habari zote za klabu yao pendwa na kwa wakati mhusika. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni almost instant kwa ushirikiano huu ambao tumekuwa nao. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wa klabu ya Yanga na wenzangu wa Azam Media, tunaahidi kuwa tutaendelea kuongeza ubora katika matangazo yetu kupitia mpango mkakati wa miaka hii 10 inayokuja, ambapo tutashuhudia uwekezaji na uboreshaji wa maeneo mbalimbali kama vile miundombinu kwenye baadhi ya viwanja, miundombinu yetu ya ndani, na kwa maana ya kuwa ni vifaa bora vya kisasa na watendaji wenye weledi na maarifa kwenye soka. Kama mnafahamu, kwa kweli sisi tunataka mbali tu ya mengine yote, lakini tujitahidi kuhakikisha kuwa vile vile tunaweka bora, tunafanya vitu vingine vikae katika hali inayoweza kwenda vizuri, na azma nzima ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo stahiki ya mchezo wa soka nchini. Mkataba ambao mwenzangu amezungumzia huu wa miaka 10 baina yetu na Yanga utakuwa na thamani hiyo ya shilingi bilioni 41 pamoja na VAT. Kile kiwango ambacho tumekizungumza pamoja na VAT, kile kiwango cha bilioni 34.8 ambao ndio jumla kwa miaka 10 unayo, jumla yote ni bilioni 41 pamoja na VAT. Na malipo haya yatafanyika kwa msimu baada ya msimu, hadi kwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21-22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu unaofuata wa 22-23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23-24 milioni 240. Msimu wa 24-25
shilingi milioni 260. Msimu wa 25-26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26-27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27-28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28-29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29-30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni. Na msimu wa mwisho wa mwaka 30-31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho. Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo, kama alikuwa ameeleza, kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi. Na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10, basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6,264 milioni, jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa wa jumla ya shilingi bilioni 41.64 milioni. Si kiwango kidogo, kwa kweli ni kiwango kikubwa sana. Kama mnafahamu, hivi karibuni tulikuwa tumetangaza ya kwamba kuna katika makubaliano ambayo tumeingia na TFF kwamba vilabu vitakuwa vinapokea kiwango maalum cha malipo nayo kwa mwezi pia katika makubaliano yale ambayo tuliyatangaza wakati ule. Sasa endapo Yanga watakuwa wameweza kufika na kuweza kuchukua nafasi angalau waseremke ya pili katika ligi, kwa sababu kiwango kile mnakumbuka kwamba tulikuwa tunafuatana na malipo ambayo yatakuwa yanalipana kulingana na jinsi gani klabu inachukua nafasi yake. Sasa endapo Yanga hawatateremka ama watachukua nafasi ya kwanza watakuwa wanapata kiwango cha juu zaidi. Wakichukua nafasi ya pili mathalan, kwa mwaka kila mwezi Yanga katika msimu wa kwanza, tazungumza hapa itakuwa ni kwa ajili ya msimu kwa mwaka. Kwa msimu wa 21-22 Yanga mpaka mwisho wa mwaka, ikiwa wataweza kuchukua angalau wasiteremke kuchukua nafasi ya wasio chini ya nafasi ya pili, wataweza kupokea shilingi bilioni 352 milioni na 500. Kwa mwaka unaofuata itakuwa ni bilioni 3.3, mwaka unaofuata bilioni 3.6, mwaka unaofuata wa 24-25 ni bilioni 3.9, mwaka wa 25-26 bilioni 4.2. Hii ni kwa mwaka. Kwa mwaka unaofuata wa 26-27 Yanga wataweza kupokea 9, 28-29 bilioni 5.2, 29-30 bilioni 5.5 na 30-31 bilioni 5.9. Kwa ujumla, endapo Yanga kwa fedha ambayo tumekubaliana nayo leo, na endapo wakichanganya na zile ambazo wanapewa na TFF kwa kipindi cha miaka 10, na ikiwa watakuwa wameteremka angalau hakushuka chini ya nafasi ya pili, watakuwa wamejipatia jumla ya shilingi bilioni 44.4. Ukiweka kiwango ambacho Yanga anapokea ambacho vile vile kinaunganisha na asilimia 18 ya VAT ambayo ni bilioni 8 ambayo serikali itapokea, grand total ambayo Yanga atapokea kwa kipindi hiki cha miaka 10 ni bilioni 52.4. Kwa hakika
sisi tumethamini na tumetathmini makubwa katika hali nzima. Kwanza soka la Tanzania na vile vile klabu ya Yanga yenyewe ilivyo. Kaimu katibu amezungumzia thamani ya klabu na tumeangalia hili kwa mapana na marefu, na tukaona kwamba kiwango hiki cha pesa ambacho tumeingia na Yanga kwa kweli kinastahili kabisa. Kile ambacho ningependa kueleza hapa ni kwamba makubaliano haya ambayo tumeingia na Yanga tumetathmini na kuangalia hali halisi ya thamani ya klabu. Tutazungumza na vilabu vingine nchini katika hali hii ya makubaliano, na nao tutaweza kufika katika makubaliano yanayostahili. Tayari tunajua kwamba tuna mpango ambao tumeuzungumza na tumeuanisha tayari na TFF, huu unaeleweka, lakini mazungumzo haya ambayo tunayafanya yanakwenda vile vile kufuatana na thamani ya klabu na uwezo wa klabu katika mvuto wa biashara kwa jumla yake, na hali hii lazima ikubalike na ipo pote duniani. Kwa hiyo kwa jumla sisi tumeshukuru sana kwamba wakati ambapo tunaendelea kuendeleza mipango yetu ya mipango na vilabu vyote, hasa kwa nia na azma kubwa ya kukuza soka letu nchini Tanzania, na tuna uhakika kabisa katika kipindi cha miaka 10 inayokuja, katika hali hii ya maelewano na utaratibu mzuri ambao tumeupanga na maelewano makubwa ambayo tumekwenda kianza leo na klabu ya Yanga, na kama alivyozungumza kaimu katibu, halikuwa jambo dogo hili. Tumeketi, tumezungumza, tumeshauriana, tumefika mahali ambapo tumekubaliana kwamba haya ambayo sasa tumefika na kupeana mikono ni jambo ambalo litakuwa si kwetu tu pekee yetu, bali maendeleo ya mchezo kwa wanachama wa Yanga, ufanisi wa klabu ya Yanga, maendeleo ya mchezo kwa ujumla nchini Tanzania na ufanisi wa soka kwa ujumla yote. Tukitaraji kwamba kiwango hiki kitaweza kukuza soka letu na kuliweka soka la Tanzania katika ramani inayostahili kwa ujumla wake wote. Hatukusema tumekurupuka tu Azam kufikia kiwango hiki na kuzungumza, lakini kwa kweli tuna uhakika kabisa kwamba haya tunayoyatekeleza na kuyafikisha katika kiwango hiki hii leo itakuwa ni hatua kubwa kabisa ambayo watu wengi wenye kuipenda Tanzania na Watanzania kwa jumla wamekuwa wakiota na kuangalia, je, tutaweza kufika wapi siku moja. Tuna uhakika kwamba mafanikio yetu hivi sasa yamepewa dira inayostahili ambayo itatufikisha pale ambapo tunahitaji. Niwashukuru sana viongozi wa Yanga kwa kweli, pamoja na kwamba tunazungumzia kiwango cha pesa, lakini thamani kubwa ya klabu kwenu kama mlivyokuwa mmeiweka imekuwa ndio jambo muhimu kwetu, na sisi tunashukuru kwamba hatimaye tumefika katika hatua hii ya sasa ya kuweza kushikana mikono na kusema kwa ni twende pamoja. Kama nilivyosema, Yanga mbele, nyuma mwiko. Sawa. Asante sana. Tunashukuru kwa jumla na tunataraji kwamba mambo yatakwenda vizuri. Asante sana.